Habari, karibu kwa chaneli hii siku ya leo tunayosherekea lugha ya Kiswahili. Kwa chaneli hii, tunapenda kuongea lugha za Kikuyu na Kiswahili ili kukuza matumizi ya lugha za Kiafrika katika maongezi ya seli za kibiolojia. Siku ya leo, ndio tuadhimishe siku hii, nimeweka links ama vifungamanishi za mahali unaweza kujifundisha lugha hii ya Kiswahili. Natumaini utajiunga nasi kusherekea siku hii.